Tuliambiwa kwamba ni hiari, kwa hiyo mimi mwenyewe nitajifikiria naweza kuchoma au la. Ni hiari sio lazima. Kwa sasa hivi, okay, sasa kwa follow up sasa hivi ndio naambiwa uko tayari au la. Tumaa nimeudia kusema kwamba nitajifikiria. Nini ambacho unahofia? Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaingia hofu labda? Ah. Kila mtu ambaye ninafikiri kwanza ni elimu itolewe, sababu sisi watu wengine hatujui. Maana tumesikia mama kuna shule tulisikia watoto waliambiwa kwamba na chanjo wote wazazi wakaenda shule akaanzisha vurugu. Kuna shule moja huko maeneo ya Mbezi huko tulisikia kwamba watoto wanachotaka achanjwe. Wazazi wakaenda akaanzisha vurugu, lakini mwalimu mkuu akaandika bango akasema kwamba hapana, hapa shuleni hakuna chanjo yoyote inayotolewa, watoto wasichukuliwe na wazazi wasiwachukue wanafunzi. Kwa hiyo yani sisi jamii huku wananchi huku wengine sisi tunajua kwamba tunaelewa kwamba hii chanjo ina madhara kwa jamii, watu wengine na wanavyoelewa, lakini wengine wanaelewa hii chanjo haina madhara yoyote. Wanavyoelewa hii chanjo ina madhara, haina madhara. Kwa mimi ninavyoelewa haina madhara. Lakini bado moyo wangu unanisukuma ni chanje bado. Haya. Mhm. Huyo ni uziri wake tulikutana naye. Ambaye anajishughulisha na ni dereva wa bajaji. Anajishughulisha na kubeba abiria kuwapeleka huko kuwapeleka kule. Yeye alikuwa hajavaa barakoa. Kwa hiyo tukajaribu kumuuliza anajikinga vipi, anachukua vipi tahadhari. Wameweza kumsikiliza alichokizungumza hapo. Haya. Basi anasema bado yeye hajazungumza na halmashauri ya kichwa chake. Wakubaliane na jadiliane kwamba yuko tayari kuchanja au la. Alafu alichokuwa na ananifurahisha jana ni kwamba alikuwa anatoa hamasa kwa watu wengine, wengine wakachanja, lakini yeye anasema bado. Yeye bado. Kwa hiyo hii kutoa tu hamasa ina maana elimu anayo kwamba tukachanje, ila sasa yeye kuchukua hatua ndio balaa. Ndio bado. Tukasikilize pia dada hapa ambaye tulikutana naye. Yeye sasa huyu hajapata chanjo. Lakini huyu dada sasa ambaye tulimkuta pale ndio yuko anasubiri kupata chanjo. Ehe. Tukasikilize. Ya, yuko kwenye foreni na. Naitwa Nelly Machenje. Mkazi wa Dar es Salaam. Yes, ni mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Karibu, tunakuona hapo upo katika hospitali ya Manyamala, lakini umekuja kwa ajili ya kupata chanjo. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha uje kwa ajili ya kuja kupata chanjo? Mimi nimehamasika kuja kupata chanjo kwa sababu nimeangalia trendi ya nchi ambazo tayari wameanza kutoa chanjo na ile wimbi la actually nimebase zaidi kwenye vifo kuliko maambukizi. Nimeona maambukizi yapo, lakini idadi ya vifo ni kama vile imepungua sana. So wote tunataka kuishi, na mimi ni mmoja kati ya ambao nina sababu muhimu sana ya kuishi kwa sababu ni mama, lakini nina watoto ambao wana maisha ya kuwa nayo wakiwa chini ya mikono yangu. So I have to mimi nijilinde kwanza ili niweze kulinda maisha ya watoto wangu na wengine wanaonitegemea. Ya, kuna baadhi ya wananchi bado wanahofia kuja kupata chanjo ya uviko 19. Nafikiri baada ya kusikia romance za hapa na pale na taarifa nyingine ambazo si rasmi, nyingine za kupotosha, unaambiaje hawa Tanzania? Mimi nadhani wawe na hofu zaidi ya kinachoendelea kuliko hata chanjo, kwa sababu kwa hapa kwetu hatuna chochote kinachotufanya tuogope mpaka sasa. Kwa waliopata chanjo tayari hatuna taarifa za kuogofya zaidi ya hofu ya watu wanaoendelea kupata COVID lakini na wanaofariki. So mimi nadhani wawe na hofu zaidi ya kuipata kwa sababu ya uhakika wa lishe zetu na uhakika wa kinga zetu hauko sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa na hofu zaidi ya kuipata na kuondoka au kuathirika zaidi kuliko hata kupata chanjo. Bana so far waliopata chanjo hatuna taarifa mbaya juu yao. Umekuja wewe lakini naona umemwacha mzee au mzee atafuata baadaye. Yeye alishapata tangu juzi. Yeah, alikuwa na appointment ya tarehe 25 mwezi huu lakini akaona anachelewa akaenda. Kwa hiyo amepata yeye juzi. Taratibu kuja hapa ni inatakiwa uwe na vitu gani, pengine vitu gani vya kufuata? Actually mimi nimeanza kufanya appointment kwenye online, alafu huma unaelekezwa kuwa na kitambulisho ama cha NIDA driving license au cheti cha
kura, kitambulisho chochote, I mean. Hivyo ndo hayo masharti ambayo yapo. Asante. Asante. Nashukuru. Majina hapo. Haya, sasa kuna wengi tumezungumza nao. Ni kwa sababu ya muda na wakati, hata watu ambao wanafanya research hawezi wakaoji watu wote. Na wako na sampling. Maoni kidogo. Akiwakilisha wenzao wengi. Yes. Tuko nao wengi mtazamaji, lakini hawa wachache kiwakilisha wenzao wengi. Daktari, karibu sana. Tuko naye Dr. Alex Masao. Leo ni wakati mzuri sana. Yeye ni bingwa wa mfumo wa upumuaji na wagonjwa mahututi. Umesikiliza hapo. Asante sana. Maoni ya baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam. Okay. Tumechukua hawa wakiwakilisha wenzao, lakini kuna wengi tumezungumza nao. Pata picha gani hapo daktari? Tuanze kwanza hapo. Katika picha niliyopata, mtu wa kwanza mliomoji. Naam. Pia ameweza kuelezea vizuri kwa sababu katika hii chanjo kuna watu ambao wako prone kupata ugonjwa ambao wataendelea kulazwa au kupoteza maisha yao. Kama huyo mwananchi alivyosema, ni wazee, vijana ambao pia wana magonjwa nyemelezi, na hao ndio wako prone ya kupata ugonjwa ambao wataishia kulazwa hospitalini au kupoteza maisha. Kuna age vijana ambao kama hawana matatizo na ambao wako active watapata corona, lakini itakuwa ni mild, itakuwa ni ndogo ambayo haitampelekea kulazwa au kujisikia vibaya. Anaweza kupata kihoma, kuchoka choka siku mbili tatu akawa normal. Na asilimia 1 mpaka asilimia 80 watapata maambukizi ya uviko 19 lakini bila kupata dalili zozote. Oho. Yeah. Kwa hiyo hapa umesema wazee na vijana wenye magonjwa nyemelezi. Nyemelezi. Magonjwa nyemelezi kama yapi? Yaani unakuta kijana na umri mdogo lakini labda ana matatizo ya moyo. Ah, okay. Kuna vijana wadogo wanakuwa na matatizo waliozaliwa nayo ambao call congenital disease. Sao. Au pia wana riski kama watu wazee ya kupata COVID-19 ambayo itawapelekea kwenda kulazwa. Kwa hiyo hata wale wenye wanaishi na virusi vya ukimwi nao pia wana wanaingia homa. Nao pia wanaingia huko kwa njia moja au njia nyingine. Uh-huh. Yeah. Oho. Kwa sababu wale ambao wameathirika na virusi vya ukimwi mara nyingi immune kinga yao inakuwa iko chini. Kwao wakija kupata tena na hii maambukizi ya uviko 19 pia wana riski kubwa za kwenda kwenye severe form ya ugonjwa. Okay. Yeah, na vijana ambao pia ni wana magonjwa ya kisukari. Okay. Kwa sababu kuna kisukari type 1, diabetic type 1 ambapo kinaanza katika umri mdogo, pia nao wana riski kubwa za kupata COVID ambayo itawapelekea kwenda kulazwa. Haya. Tumekuwa tukitoa elimu, tukishirikiana pia na wataalamu wa afya, vyombo vya habari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na mwamko kwa ajili ya kufahamu kuhusiana na chanjo na kujitokeza kwa wingi, hususan katika ile makundi ambayo yameweza kuainishwa kwa sasa. Bado kumekuwa kuna taarifa ambazo sio rasmi mitaani huko ambazo zinazungumzwa kuhusiana na chanjo. Hebu tunaomba utumie muda huu daktari kwa ajili ya kutufahamisha kuhusiana na hii chanjo. Okay. Yeah. Kwanza kabisa tumpe hongera Mheshimiwa Rais Mama Samia na mama yetu kwa kipindi kifupi kuweza kutuletea chanjo ya corona. Kwa sababu hata huko Ulaya sio nchi zote zimechanja. Na ni kwa muda mfupi tangu aingie madarakani, lakini ametuwezesha tumepata chanjo. Okay? Mimi nataka kuwatoa watu wasiwasi kwamba chanjo sio, watu wengi mtaani wanafikiri ukichoma chanjo unakuwa sio zombie, baadaye hutapata watoto. Sio kweli. Okay? Na kulikuwa kuna watu wanasema kwamba kwa nini hii chanjo imeletewa sisi angali Marekani hawaitumii. That's not true. Hii chanjo Marekani wamechanja sana, baadaye ikasimamishwa kwa siku 10 mpaka 11, baadaye wameanza kuitumia na waliangalia risk zake na benefit zake. Wakaja kugundua kwamba ina benefit zaidi kuliko kutitumia. Kwa mpaka sasa hivi wanaendelea kuitumia Marekani. Kwa hiyo sio kama wamekuja wameidampu Tanzania, no.
wanatumia na sisi tunatumia. Mimi nimeshapiga chanjo. Siku ya kwanza ya pili nilipata dalili ndogo, kichwa kilinuma kizito, lakini sasa hivi niko vizuri. Yeah. Kwa hiyo nataka kuwatoa Tanzania hofu, hakuna kitu kama hicho. Na dawa nyingi zina side effect, sawa eh? Malaria watu walikuwa wanatumia chloroquine, wengine wanawashwa, wengine hawawashwi. Chloroquine ina sulfa, kuna wengine wana react na sulfa, wengine wa react. Kwa hiyo ni chanjo kama chanjo nyingine. Hata hizi chanjo za pepo punda, sijui surua, tetanasi, watoto tukiwapeleka hospitalini wana chanjo. Siku ya kwanza ya pili anapata kahoma, lakini baadaye anakuwa sawa. Kwa hiyo ni kwa watoto wa Tanzania hii chanjo iko safe kabisa. Sawa. Sasa hapo daktari, kuna hili swali ambalo tunaulizwa mara kwa mara. Na sisi tukasema kwa sababu wewe mtaalamu upo, utatusaidia hapo. Kwamba wanasema huko mtaani sasa, kwa sababu hapa tunamuelimisha yule ambaye yuko kule mtaani. Anasema chanjo tafsiri yake inazuia mtu kupata ugonjwa fulani. Lakini sasa tunavambiwa ukipata chanjo hii unaweza kupata uviko 19. Kwa hiyo endelee kuchukua tahadhari. Tuweke sawa hapa. Ni swali zuri na ni lazima Watanzania waelewe kwamba kupata chanjo haina maana hutapata maambukizi ya uviko 19. Lakini ukipata chanjo utapata kinga ya kukusaidia wewe usiende kwenye severe form ya disease. Na maana gani? Kwa mfano mtu aliyechanjwa na ambaye hajachanjwa. Tuachukulie wote wako kwenye age moja. Sawa eh? Umri mmoja. Mimi nimechanja au hujachanja. Mimi nikipata COVID labda nitapata ile mild form. Nitaumwa na kichwa, mafua, kuchoka siku mbili tatu na kuwa vizuri. Lakini yule ambaye hajachanjwa asilimia kubwa atapata ile COVID ambayo itampeleka alazo hospitali na kutumia oksijeni au kutumia mashine ya kumsaidia kupumua. Na pia kama bahati mbaya anaweza akapoteza maisha yake. Kwa hiyo chanjo inakuzuia asilimia 95 mpaka 100 usipate COVID mbaya ya kukulaza na ya kukupotezea maisha yako. Hapo umetuweka vizuri kabisa daktari. Haya. Na tunakushirikisha msikilizaji kupitia nambari yetu ya simu lakini pia message. Kwa sababu tuko na daktari hapa, inawezekana nyinyi mna maswali mengi sana ya kumuuliza. Sisi tunajaribu kutoa elimu. Sawa? Kwa hiyo tunaomba utufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Capital Radio Tanzania, kama like na kwa vizuri, lakini pia nambari yetu ya simu iko wazi pamoja na message kwa ajili ya kuleta swali lako moja kwa moja kwa mtaalamu ambaye tuko naye hapa ndani na kuweza pia kupata majibu, lakini pia ueleweshwe vizuri ujue. Lakini kikubwa ambacho mimi ningependa kuwafahamisha Watanzania wenzangu, tuachane na madaktari wa mitaani. Sasa hivi madaktari wako wengi sana mtaani. Kila mtu anajua kuhusiana na chanjo, kila mtu anazungumza kuhusiana na chanjo. COVID. Labda wewe kama daktari. Tunatoka katika familia zetu, mimi ni mama na watoto, lakini pia kuna mama na watoto wanatusikiliza sasa hivi. Wito wako kwa familia, nini hasa ambacho ungependa kuambia kichwa cha familia kuhusiana na chanjo? Okay, ili swali zuri sana, na katika jana kuna mama mmoja mlimhoji alielezea vizuri sana. Dr. Grace, unajua, au yu Grace yu. Kwa sababu katika familia kuna majukumu. Okay, kuna kulinda wazee wako, una watoto, inabidi pia uwalinde. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwa kapo, baba na mama wakipata nafasi wapige chanjo ili waweze kujilinda wao na kulinda wazazi wao na kuweza kutake care ya watoto wao. Sasa hapa, kwa sababu jana tulivyofika pale hospitali ya Mwananyamala, kuna wengine tulikuwa tunawahoji, hawakuwa tayari kurekodiwa, lakini waliweza kuzungumza maoni yao, kwa sababu sisi yote tunachukua. Tunachukua wale ambao yuko tayari kurekodiwa, kuna mtu mwingine yuko tayari kurekodiwa lakini anatoa maoni yake. Sisi tunawakilisha hapa moja kwa moja. Pale wanasema walivyofika wakaambiwa watu wenye umri kuanzia 50 kwenda juu ndio ambao wanaruhusiwa kuchanja. Yes. Labda kuna ufafanuzi hapo zaidi. Yeah, unajua
Tanzania tuko karibia milioni 55. 55 ya. Na percent kubwa nadhani ni vijana. Vijana, sahihi. Na chanjo tulizonazo ni milioni 1 na 50 na. Na. Okay? Kwa hiyo hatuwezi kuchanja wote kwa pamoja. Uh-huh. Kwa hiyo kuna kipaumbele. Ambapo katika kipaumbele ni wale ambao watu wako kwenye riski kubwa, ambapo ni wazee, vijana ambao wenye magonjwa nyemelezi, na watu ambao wanafanya kazi sehemu hatarishi. Kwa mfano health workers, madaktari, manesi, ward attendants, polisi, watu wanaoko kwenye immigration, wao pia ni katika ile category, wangepewa kipaumbele waweze kupiga chanjo. Kwa kila zinapokuja tutakava sehemu kubwa. Kwa mfano nchi zilizoendelea, Marekani, wameamua ni watu wote ili kutengeneza immunity. Yeah. Kwa sababu kama ikiwezekana wote tumechanja Tanzania nzima, tunaweza tukatoa barakoa. Mm-hmm. Kwa hiyo kwa ajili ya sehemu chache ndo tunaanza. Ingawa umechanja, pia tunashauri una avoid misongamano na una take zile precaution kama mwanzo na kuvaa mask. Kwa sababu mimi nimechanja, wewe hujachanja. Mm-hmm. Yeah. Ha, na kwenye hizi barakoa, kuna hizi tunajishonea wenyewe, kuna mtu mwingine anasema kujishonea mwenyewe, lazima uhakikishe ina layer 3 sijui, mwingine ina layer 4. Unajua kila mmoja anazungumza lake. Kwa hivyo sasa nafikia mahali na hasaba na hizo ambazo kama ulivovaa hizo ndio sahihi. Kwa hivyo kidogo kuna mkanganyiko, tusaidie hapa. Mimi naona kutokana na uzoefu na research zilizofanyika, kuna barakoa za vitambaa ambazo pia zina layer 3. Mm-hmm. Pia zitakusaidia kwa kiasi fulani kujikinga na maambukizi. Mm-hmm. Kuna kama hii nilivaa, pia nayo ina layer 3. Mm-hmm. Tatizo ambalo latukabili wengi wetu ni utumiaji wa barakoa. Mm-hmm. Kuna mtu anaishika mara kwa mara. Mm-hmm. Wakati wa kula anaitoa, anaweka kwenye kidevu. Hiyo sio sahihi. Sawa. Kuna watu wengine wanakwambia, daktari, mimi nimevaa barakoa lakini bado nimepata COVID. Mm-hmm. Lakini the way jinsi anavyotumia ni tofauti kabisa na inavyotakiwa kutumika. Mm-hmm. Yeah. Kwa hiyo changamoto, inabidi tuvae kwa muda gani? Mm-hmm. Tusaidie hapo kwa sababu unajua ndio tupo kwenye kuendelea kutoa elimu. Tuvae inategemea. Inategemea. Kwa mfano hizi surgical mask, at least masaa 6. Okay. Okay. Lakini kuna zile N95 unaweza ukaenda hadi masaa 12. Oh, okay. Sawa. Lakini uvaaje sahihi ndo natakiwa. Oh. Asante. Haya, tuko naye hapa Dr. Alex Masao. Yeye ni bingwa wa mfumo wa upumuaji na wagonjwa mahututi. Tunazungumza naye hapa juu ya chanjo ya uviko 19. Na ametupitisha, tumeweza kusikiliza kwanza kijana asiyechanja, lakini pia tumsikiliza mama ambaye tumemkuta pale kwenye foleni ya kuelekea kuchanja. Kama una lolote, karibu simu pamoja na message, itakuwa ni njema sana kwetu na utakuwa umetusaidia moja kwa moja kwenye line hii hapa. Halo. Habari ya studio, ndugu mtangazaji. Nzuri sana, karibu, karibu, karibu. Asante. Hapa unaongea na Nason Mangarana, piga simu kutoka Mvumi Muungano hapa. Nason, karibu sana. Mimi nilikuwa nakuja labda na maswali yangu mawili au matatu hivi. Swali la kwanza linakuja kwamba nimesikiliza sana kwanza hata ya jana kuhusu, yani mimi kwenye vyombo vya habari nakupendaga sana kusikiliza kuhusu taarifa mbalimbali, kama zaidi sasa hivi imetawala hili gonjwa la corona, watu wengi sana tunapenda kusikiliza, kwamba ambao tunapenda kusikiliza redio. Sasa kuna kitu ambacho nilisikia, kuna wataalamu wanasema kwamba endapo ukiwa na maambukizi na magonjwa mengine kama vile UTI, unakuja kisukari, unakuja labda na magonjwa mengine ambayo ya maambukizi sugu kama hayo, kwamba wewe uruhusiwi kwenda kupiga chanjo mpaka lazima utibiwe yale na ni magonjwa ili uweze kupona, ndipo uende ukapate chanjo ya corona. Sasa nakuja hivi, mimi leo hii ukiangalia Tanzania wengi sana hatuendi kupima atatetu tujue kwamba sasa labda mimi na magonjwa yapi, naenda kwenye chanjo sijui, labda mimi sijitambui kwamba na ugonjwa huu wa labda kama vile kisukari sijui. Je, serikali inachukua utaratibu gani wa kuweza kumhakikisha kwamba huyu mtu ana maambukizi haya ili aweze kupata tiba hizi ndipo apate chanjo? Hilo swali langu la kwanza. Swali la pili linakuja,
Je, serikali inatusaidia vipi kuhusu masuala ya usafiri wa vyombo vya moto kama zile daladala, yani kupanda labda nani level city ili tuweze kukaa vizuri. Kwa maana niliona kama kuna yuzi, kuna nani hapa stendi ya Dodoma mjini 77 tulipakiwa watu kwenye sisi, yani kwamba level city wakatufanikia na gharama ya usafiri. Tulikuwa tunapanda kutoka Dodoma mjini 77 pale kuja mpaka yule mwenye shilingi 500, lakini tulipandishwa na yule shilingi 700. Lengo lao kwamba tunapanda level city. Lakini mpaka gari inakuja kuondoka, watu tulikuwa tumejazana sana kwenye magari, tumebanana mpaka tukawa watu tukaanza kulalamika kwamba level city ambayo mgombe mmoja ndio hii. Serikali inachukua uamuzi gani kuweza kutusaidia kwenye usafiri wa vyombo vya moto ili tuweze kukaa level city na hawa makondakta ambao watakuwa wanapakia hivyo waweze kupata adhabu kali? Swali la tatu na la mwisho linakuja, je, chanjo hii tunaona kwamba mjini imeshazagaa sehemu nyingi sana lakini vijijini bado, serikali inachukua uamuzi gani wa kutuwezesha kutuletea chanjo hizi mpaka vijijini, yani kwamba kwenye vituo labda ya wazee kwenye vituo vya afya, ili yule anayependa kwenda kupiga chanjo kupata chanjo ili aweze kwenda tena ni sehemu ambayo karibu aweze kwenda kupata chanjo? Kwa maana chanjo waliende tuliende wote tunazihitaji, na wanaopotosha kwamba chanjo zina madhara ni wachache, waangalie kwamba watoto wao mbona walianza kuchanja chanjo nyingi tu kuanzia utoto wao mpaka leo hii wamesha kuwa watu wazima. Nilikuwa naomba kwamba serikali kama endapo kwamba ina harakati hiyo iweze kutufikishia na sisi chanjo kwenye vijijini ili tuweze kwenda kuchanja sehemu ambazo ni jirani. Nashukuru sana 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 ndugu yangu, umeweza kueleweka hapo maswali yako hayo matatu. Haya, kuna la kwanza kabisa, anasema magonjwa gani ambayo mtu akiwa nayo haruhusiwi kupata hiyo chanjo. Lakini swala la pili ni labda ushauri wako kuhusiana na level city. Tatu, Dodoma chanjo inawafikiaje? Karibu. Okay, naomba kujibu swala la kwanza. Naam. Ambalo ameuliza, je, kama una magonjwa bado unaweza kachoma chanjo? Mm-hmm. Na kama nilivyoanza kusema, kuna wale ambao ni risk group. Mm. Sawa? Kwa mfano kuna magonjwa ambayo hayaambukizi, non communicable disease. Mimi na kisukari, kisukari ni ugonjwa sugu upo. Mtu kama huyo tunampa kipaumbele achanje kwa sababu kinga yake inakuwa iko chini. Kwa hiyo huyu aliuliza swali, kama angenisikiliza, kama angekuwa anasikiliza kuanzia mwanzo, labda ile swali asingeniuliza. Kwa hiyo watu wagonjwa wenye kisukari, wagonjwa wenye matatizo ya moyo na matatizo mengine ambayo hayaambukizi, au tunawapa kipaumbele waweze kupata chanjo kwa sababu kinga yao inakuwa iko chini. Mm-hmm. Haijalishi una umri gani. Na kama una ugonjwa infectious, yani kwa mfano amesema ana UTI. Okay? Kama na UTI unaweza bado ukapiga chanjo yako. Sawa. Lakini kuna dalili ambazo mtu anaweza kahisi labda nimepata maambukizi ya COVID-19. Ili naomba msisitize, mimi nahisi nimepata COVID-19 au nimepata uviko 19. Je, naweza nikachanja? Ili naomba kusitiza na tia tena mkazo, kama umepata dalili, unahisi umepata maambukizi ya uviko 19, kwa kipindi hicho hutakiwi uchanje. Kwa sababu kipindi hicho mwili wako unatengeneza immunity, yani kinga yako inaanza kupambana na yule virus aliyoingia. Ndio maana unakohoa, unapata homa, unachoka. Na pale unapopata chanjo, tuna ile chanjo ziko tofauti. Kuna chanjo moja hapo ambayo inakuwa ni yule mdudu, lakini wamemfanya amekuwa dhaifu. Kwa hiyo hawezi kukuletea corona, lakini atafanya mwili wako uanze kutengeneza kinga kutokana na kile kitu ulichokieka. Kwa hiyo kutakuwa kuna mapambano. Kwa hiyo kama una zile dalili, kama unahisi umepata maambukizi ya uviko 19, utakiwi upige chanjo mpaka ile mapambano ya mwili wako na virus uishe. Kwa hiyo tunashauri kuanzia wiki mbili mpaka mwezi mmoja ukishapoteza zile dalili kwamba umepona. Nimepata corona, nimepambana, nimepona mwenyewe, subiri wiki mbili mpaka mwezi mmoja ndio upige chanjo. Kwa sababu ukipiga wakati una zile dalili, uwezekano wa kwenda kuumwa zaidi ni mkubwa. Ese? Kweli hapo umesitiza vizuri. Tena kwa herufi kubwa. Ese? Halo? Chifu Mnambo, habari ya Mikocheni mkuu.
Nzuri mzee wa Mtanana Yusufu Makamba msomi, karibu. Asante sana. Kijana aliyosoma kweli. Aliyosimama hewani ni wape faida wananchi wa Mtanana na wananchi wa wilaya ya Kongwa. Aliyosimama hewani ni Yusufu Makamba ndani ya Mtanana Kongwa, ndani ya Mtanana Kata, ndipo nilipo kwa muda huu na masaa kama haya. Nimetulia vya kutosha, niko vizuri sana. Sawa, twende moja kwa moja kwenye swali mzee wa Mtanana. Asante sana. Niseme tu nikaa tu na wasikilizeni nyie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, agenda mliokuwa mnaongea mezani hapo. Niseme tu nimewapata vizuri mpaka mwisho. Sasa mimi niseme tu nina swala fupi, sawa, na sio swala refu sana, ni fupi tu, nataka tumemuulize kidogo. Dokta huyo, nataka nimuulize kidogo. Hivi huu ugonjwa huu wa corona, ugonjwa huu ni mkubwa sana. Alafu huu ugonjwa kiini maalum, yani kiini ambacho kinasababisha huu ugonjwa, kiini ambacho kinasababisha huu ugonjwa ni nini? Kiini hicho nini? Yani kwa sababu ugonjwa umekuwa mkubwa, umeshamili kila sehemu, kisababishaji cha ugonjwa huu, kiini kikubwa sana ni nini? Nataka dokta anijibu tu kifupi, nataka nikate simu alafu anijibu kiini kikubwa sana kinachosababisha ugonjwa ni nini. Ngoja nikate simu afu nipe majibu. Nashukuru, asante. Na hili swali ana karudia hili. Nafikiri jana hakuridhika na jibu. Karibu. Kiini cha uviko 19 ni nini? Yani ugonjwa, historia yake, anataka kwa kiasi kidogo akaelewa ni nini mzee wa Mtanana. Okay. Historia yake, huyu ni mdudu ambao anaitwa ni virus, sawa, ambapo chimbuko lake lilitokea China mwaka 2019 kuanzia Oktoba mpaka Novemba katika mji unaitwa Wuhan. Okay, ndio chimbuko lake, ambapo kuna wanasema ni kuna association kati ya mnyama ambapo alitumiwa na binadamu ndio kikawa chanzo chake. Kwa ni kirusi au ni virus ambapo amesambaa dunia nzima na anasambaa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo na ndio maana ameweza kusambaa sehemu kubwa duniani ni kwa njia ya hewa, na ana uwezo wa kubadilika mara kwa mara, na ndio maana kidogo ni vigumu kumuua, na ndio maana unaokuta kuna wevu hii, kuna wimbili kwa sababu wanabadilika. Haya, nafikiri mzee Mtanana ameweza kupata majibu. Kama kuna message unakaribishwa, karibu. Haya. Sawa. Sisi ziko hapa. Mwetu Mumlacha anasema kutoka Boma Mbuzi, kanisani, serikali inawashughulikia vipi hawa watu ambao wanaendelea kupotosha watu kuhusiana na chanjo? Tunasikia kabisa kila siku tunapewa maelekezo mazuri na wataalamu wa afya, lakini wao wako mstari wa mbele kwa ajili ya kupotosha. Haya, msikilizaji hodari Tanzania nzima, brother Saletingi Shakonga Mungula Ndege, nampa hongera mgeni wetu kwa kuendelea kutupa elimu. Nasikia chanjo ya corona ina athari, ni kweli? Haya, na muulize daktari hapo, kwa nini hapakuwa na uwezekano wa kwenda huko chanjo inapotoka tukajifunza ili tuweze kutengeneza chanjo yetu, tofauti na hii ya kuletewa ambayo wengi tunakuwa na wasiwasi nayo? Eneza Mbonia kutoka pande za Dar es Salaam ameweza kutuandikia hivyo. Karibu sana daktari, kwa nini tusiende kujifunza huko chanjo inapotokea na si tutengeneze ya kwetu? Nadhani ni wazo zuri sana na liko kwenye mkakati, linafanyiwa amini matayarisho, na sio karibuni, na kwa sababu kutengeneza chanjo inachukua muda na kuna matayarisho fulani, lakini iko kwenye mkakati. Na Mungu akipenda, miaka ya karibuni na sisi tutakuwa na chanjo yetu. Oho, asante sana. Na anasema hii chanjo ina athari, ni kweli? Sorry. Mpaka sasa, kwa sababu sisi tumeanza kutumia chanjo baada ya miezi 9 kwa nchi zilizotangulia, lakini hakuna side effect au madhara makubwa
yaliyoripotiwa. Huku baadaye hilo swali siwezi kujibu, lakini mpaka sasa hivi ni matatizo madogo ambapo kila dawa ina side effect. Kwa hiyo hakuna madhara makubwa mpaka sasa yaliyotolewa. Aha. Haya, kwenye line hii, hello. Habari. Nzuri, karibu ndugu yetu. Salama. Salama, karibu, twende kwenye swali moja kwa moja. Mimi naitwa Roger Sindeshi nikiwa hapa Iloma, Dodoma. Mimi ni swali langu tu kwa kwamba hii njia ya kunawa na hii njia ya chanjo ni ipi bora zaidi ambayo inaweza ikatusaidia kwenye hili janga? Umeuliza kati ya njia ya kunawa na njia ya chanjo, si ndio? Haya. Karibu sana daktari. Yeah, asante sana. Mimi naomba kumsii aliuliza swali. Njia zote ni sahihi na njia zote zinatakiwa zifanywe kwa wakati mmoja. Sawa? Kunawa mikono, kupiga chanjo na kuendelea kuvaa barakoa pale inapohitajika. Ndugu yangu, napata majibu. Leo hii ni session ya daktari na wewe. Mm-hmm. Kwa hivyo swali lako uweka nalo tu, lakini linete hapa unajibiwa moja kwa moja. Uzuri wake daktari mbobezi. Anafafanua vizuri sana. Njia zote unatumia, unanawa mikono, unavaa barakoa, unapiga chanjo. Kama mheshimiwa waziri alivyosema, waziri wa masuala haya ya afya akasema kwamba ukiingia vitani unaingia na silaha zote. Sawa bwana. Eh, yani wewe silaha zote ambazo unaweza ukatumia wewe zitumie tu. Nondo zote, ndio hivyo daktari, eh? Kabisa. Nondo zote zitumie tu. Kwa hiyo usiseme kwamba hii ndio salama, hii sio salama, zote zitumie. Twende pamoja vitani. Hello. Hello bwana Mihambo, mimi ni Mzee Zubeli kama mtu kama Bogini. Mzee Zube, karibu moja kwa moja leo kwenye swali. Sana. Leo bwana napenda kumuuliza huyu bwana, mimi jana niweza kuchanja jana. Hospitali ya Mawenzi. Sasa kitu kimoja ambacho nilipokuta kushinda pale, nilipofika pale nilikuta barakoa ameweka puani kama kawaida ilivyotakiwa. Baada ya kuenda kuchanja nikaulizia jamani, yeye sema kutupa takataka nitupe barakoa. Wakaniambia uwezi ukatupa kwa sababu inatakiwa ufanye umechanja, lakini inatakiwa upewe barakoa. Nikamwambia barakoa ya nini wakati umeshachanja? Imeshajiwekea kinga tayari, sema haiwezekani kwa sababu inatakiwa unavaa barakoa na huko umechanja. Sio kosa. Nikamwambia itakuwaje, mimi najua nimeshachanja, basi niko uhuru katika mambo yote yale, yani sina ugonjwa wote. Waga yatakuwa kwa barakoa. Sasa inakuwa barakoa, sasa inakuwa kama ni vile vile tu, yani bado sitakuwa na uhakika kwamba iba nani nzuri haisaidii yote. Maana kama nitakuwa navaa barakoa alafu nimechanja inasaidia nini? Kikubwa mimi ninachozungumza kwamba ingetakiwa unapochanja usiwe barakoa, maana yake umeshajiwekea kinga. Mimi kwangu ni hayo tu, ndio zimeika ndugu ya Israeli. Mzee wangu, kwanza nikupongeze kwa sababu umeshapiga chanjo. Big up. Bonge la hatua hilo. Wengine utasaidiwa kidogo na madaktari. Asante sana. Yeah, lazima kwanza elewe na naomba nimuelimishe. Unapopiga chanjo leo inachukua wiki mbili mpaka mwezi mmoja mpaka wiki sita mwili wako kuweza kutengeneza kinga ya kutosha kujizuia kupata maambukizi ya uviko 19 kwenda kwenye severe form. Okay. Kwa hiyo unaweza ukachanja leo, huwezi jua kesho ukapata, mwili wako bado hujatengeneza kinga. Aha. Na ndio njia moja hapo tunaambia umepiga chanjo, endelea kutumia barakoa. Okay? Moja. Pili, mzee huyu ana ndugu zake, ana watoto wake, ana marafiki zake. Wote naamini hawajachanja. Sawa, kwa hiyo katika asijifikirie mwenyewe, pia mfikirie na mwenzake. Unajilinda wewe na kujilinda mwenzako. Na pia tungekuwa wote tumechanja kwa wakati mmoja afadhali. Lakini pia huyu kirusi ana tabia ya kujibadilika. Nimepata kinga, ndio na kinga. Lakini pia kirusi anapojibadilisha pia naweza nikapata maambukizi. Oh. Lakini kwa ajili na kinga yangu si nitaenda kwenye hali mbaya. Hali mbaya. Kwa ndo maana tunashauri, ingawa umepiga chanjo, unajikinga, unaendelea kuchukua zile tahadhari. Oho, yes. Haya. Kwenye line hii, hello. Halo. Bwana karibu. Asante Mihambo za simu sana. Nzuri, huyu nani? Eneza Mbonea huyu, mpare wa kwanza Dar es Salaam. Naam, naam. Ndio mimi Eneza Mbonea. Mwe mtaka pesa, napiga simu toka Mbezi juu. Na swali moja namuuliza daktari. Kwamba waga virusi tabia yake havisi.
inakuaje mtu anapona bila kutumia dawa? Na kwa maana kama virusi havifi, kwa mfano virusi vya ukimwi kutoka na shinavyo. Je, ina maana ukishapata hii COVID ina maana unaishi na virusi? Au ndio huna kabisa? Yaani hilo swali mimi naomba nielewe hapo kwamba inakuaje mtu anapata alafu anapona wakati virusi kawaida yake havina dawa wala nini? Yaani huwezi kupona kwa dawa yoyote. Ni hilo tu. Eneza Mbolea, asante sana mwewe Msaka Pesa. Asante sana. Kuna virusi vya aina nyingi tofauti. Mm-hmm. Sawa? Virusi unapopata maambukizi ya virusi inategemea umepata virusi vya aina gani. Kwa mfano virusi vya uviko 19. Kweli ukitumia antibiotics havifi. Lakini tunategemea mwili wako uweze kutengeneza kinga ya kuweza kuneutralize, yani kuwafanya wasiwe na hitilafu kwako. Na baadaye immunity yako itawapoteza. Kwa hiyo utapata leo maambukizi lakini kutakuwa na mapigano, lakini baadaye mwili wako utaitoa, yani utawashed off. Kwa hiyo utacheki utakuwa negative. Kwa hiyo virus kawaida, yani kinga yako inatakiwa iweze kupambana either uishi nao wasio na madhara kwako au watoke mwilini mwako. Kwa mfano mafua. Mafua ni virusi. Sawa? Yanasababishwa na virus. Lakini kutokana kinga ya mwili wako inapambana, unaweza kupata mafua ukapambana nao wakawa mwilini lakini hawakuaffect. Ndio. Yeah. Kwa hiyo ndio hicho natakiwa ajue. Kwa hiyo ni kinga yako inatakiwa iweze kupambana uweze kuishi nao au uweze kuwatoa kwenye mwili wako. Nafikiri tumeweza kuelewa vizuri hapo Eneza Mbolea. Na nafikiri yeye kitu ambacho alikuwa anataka afahamu yani ile kwamba mtu anaweza akaumwa alafu akapona bila kutumia dawa. Ni kinga yake ndio yake mwili iko vizuri. Eneza Mbolea anavumwa na mafua na ni virus lakini ana kinga, hiyo kinga inaweza inapigana nayo kwa apate madhara. Yeah. Eneza Mbolea umeelewa vizuri. Leo naamka na mafua, baada ya siku mbili mafua yenyewe yanakata hata hujatumia dawa. Ina maana kinga yako ya mwili iko vizuri, si ndivyo? Na baadaye hata bila chanjo hata lakini kwa msaada wa chanjo yani COVID-19 inaweza ikawa ni katika jamii yetu. Tunaishi nayo lakini tumeshatengeneza kinga. Upate kichochote kama umpata mafua ikaondoka. Okay. Haya. Lakini dokta, katika swala zima la vyakula, yani unashauri jamii unaishauri itumie vyakula gani hasa? Yeah, vyakula vina play part sana katika kutengeneza kinga yako. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa jamii wajitahidi wale chakula mlo kamili, full balanced diet, na wafanye mazoezi. Na utafiti unaonyesha ukila vizuri, ukifanya mazoezi, unaongeza kinga yako mwilini. Oh. Yeah. Na pia ukipiga chanjo. Studies zimeanza kuonyesha chanjo inafanya vizuri kwa mtu ambaye yuko active. Piga chanjo, kula vizuri, fanya mazoezi, uteka mwili vizuri na kinga yako utaipandisha. Daktari, wale wagonjwa wako maututi wale ambao sasa unawaattend. Unawashauri nini sasa wakati wakiwa pale na wewe uko nao karibu? Kwa kweli kwa sababu pale wako umeshasema maututi, huwezi kuwashauri kwa sababu wengi hawajelewi. Wale ambao wanajelewa tuna jaribu kwa shauri ipasavyo. Yeah. Lakini tunaambiwa hofu nao pia ni tatizo kubwa. Yeah, hofu ni changamoto. Yeah, kwa sababu hofu yenyewe inaweza ikafanya kinga yako ya mwili ikashuka kidogo. Na ndio maana kwa njia moja au nyingine tunamshukuru rais aliyopita, marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliweza kuondoa hofu. Kwa sababu mwanzoni uviko 19 ulivoingia watu walikuwa na panic wakati mwingine, hata madaktari wenyewe ni binadamu. Unaweza kuogopa ukamkimbia mgonjwa. Lakini uweze amini, hofu hatuna. Tunakuwa na kinga zetu, lakini mgonjwa wa COVID tunamchukulia kama mgonjwa mwingine. Kwa hofu kwa kweli imeondoka. Na big up. Nimevaa viatu vya daktari hapa. Akatua anasema hey, anakuwa. Sasa kujikuta unamkimbia mgonjwa.
Na kuna shukrani zako hapa, nisipokupa nitakuwa mchoyo wa fadhila. Naam, muhimu sana. Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Kuna Dasa ni Christopher Balozi wa Zuazua jijini jiji la Ilala Mchikichini. Anasema habari mwana na mihambo. Kwanza naomba nikushukuru shukrani zangu za dhati Dr. Masawe kwa msaada mkubwa aliofanya kwa mtoto wake mmoja kati ya watoto wake mapacha mwaka 2009. Anasema kwamba alikuwa na matatizo ya mishipa wa moyo katika upumuaji. Nimwambie tu wako salama kabisa na sasa kwa darasa la 6. Kwa hiyo anakuombea heri zaidi katika kazi zako. Na daktari wenda ashamsahau. Yes. Ana watendi wengi. Basi naomba tupokee simu ya mwisho leo. Halo. Halo. Karibu sana. Amina Mlacha huyu kama si kosi ya bosi. Nzuri, karibu. Mimi. Mambo vipi? Nzuri, karibu sana Amina Mlacha. Asante. Sasa mimi nimewasikiliza vizuri hapo, kwanza niwapongeze kwa kazi mnayofanya kuelimisha wa Tanzania. Nadhani tutaelewa tu, lakini sasa naomba nimuulize mtaalamu kidogo hapo. Kuna hili swala kwamba ukienda kuchoma chanjo inabidi uende na kitambulisho au namba ya NIDA au kitambulisho chochote kile. Sasa alafu kuna hii kwamba kuna hati unatakiwa usaini ili kama kuna tatizo litajitokeza serikali isihusike. Hii inakaaje? Hii inaweza kuwa kwamba inaweza ikafanya wananchi wakawa na hofu, kwamba masharti yamekuwa ni mengi kiasi kwamba itampa Mtanzania hofu ya kwenda kuchanja. Labda mtu anatamani kwenda lakini akishafikiria anatakiwa ile hivyo vitu, au kama mtu hana anapata chanjo au hapati, na ni kwa nini awe na hivyo vitu. Ninaomba tu nisaidie kwenye hilo. Miambo, kazi njema. Nakushukuru sana sana Amina. Asante sana. Uzuri tunataka kuwa na kumbukumbu. Kumbu. Na lazima kipaumbele ni wa Tanzania. Sawa? Chanjo ni chache. Kwa hiyo kipaumbele tunawapa wa Tanzania. Na lazima uwe na vidhibitisho kuonyesha kwamba wewe ni Mtanzania. Na pia tunaweka kumbukumbu kwa ajili ya data. Tunataka tukusanye tujue tumewapa wa Tanzania wangapi, wenye umri gani na